Ebana Kajala ameshindwa kujizuia kabisa, na hii ni baada ya kupokea matusi kutoka kwa Babalevo ambaye alimuita kwamba yeye ni tapeli, yani yeye na mtoto wake. Babalevo aliandika hata kwenye ishu ya wale mademu mtu na mama yake, mimi nasimama na kilandage, wale mademu ni wezi slash matapeli. Mwona so kitu bwana, kumbe ilimtouch sana Kajala, licha ya kumjibu tu hapa kwenye comment, lakini akamfuata pia DM na kwenda kumshambulia kwenye comment. Kajala alimjibu na kuandika, na hisi unaokupumulia wakutoshi, unataka ni kuongezea wengine kenge wewe. And then Babalevo kaja hapo chini, I think unaona ya, kaja akamjibu, nipo upande wa kilandage kwenye hili, mwende tu. So mambo yamezidi kuwa mengi kulikweli huku kwenye mitandao ya kijamii. Sasa Kajala kashindwa kabisa kujizuia na kwenda kumfuata Babalevo Instagram. And right now Babalevo ametusanua kwamba Kajala ameenda Instagram na amemtukana matusi mazito kulikweli ya Nguoni. Sasa kabla sija kupromote ya mkeka mzima, mimi naomba ni kusihi usubscribe channel hii kama bado hujafanya hivyo, ili usiwe unapitwa na mastori yote ya burudani kila siku, au sio bana? Okay, basi moja kwa moja hebu tuenzetu katika hii story ya Kajala kumtukana Babalevo kupitia Instagram yake. Babalevo amepost kama unavyoona hapa, ameandika, nimepokea matusi ya Nguoni makali sana DM kutoka kwa dada yangu Kajala, nimemsamehe, najua kapatwa na muhao. So hiyo ni post ambayo Babalevo ame upload muda si mrefu ambao umepita, as you see 37 minutes ago, dakika 37 tu zilizopita. And then akaambatanisha na caption inayosomeka, nimesamehe baba saba mara sabini kwa sababu sikumtaja jina, ila kaja DM kanitukana sana, amenishambulia kwa kutumia mitandao ya kijamii, noma kweli kweli. So hicho ndicho ambacho Babalevo amekiandika huko, akipokea comments nyingi kweli kweli. Moja kati ya comments za watu maarufu ni Edo Kumwembe ambaye kamwambia, huna kifua kabisa mdogo wangu. Lakini pia kuna huyu Monista, yeye kamwambia mtumii muamala atoke South, hana nauli na mwanae, wapo wanashika vinyago tu huko. I think we all know that kwa sasa Kajala na Paula inatajwa kuwa wapo zao huko South Africa na inadaiwa kwamba Paula aliamua kumpeleka mama yake huko South baada ya kuona anaaibika kuwa hapa Bongo. So amempeleka huko kwa ajili ya kurefresh mind na nina vitu kaizo hapa, usio bana. Yes, so Paula na Kajala right now hawapo tena Bongo, wapo zao huko South Africa. Na kama utakuwa umepitia katika account ya Paula, basi utakuwa umeona post za hivi karibuni si za Bongo, ni post za kutokea huko South Africa. Alikusha post kwenye Insta story yake picha mbalimbali ambazo zinamuonesha yupo South Africa. Okay. Yes, so hicho ndicho ambacho kinaendelea time hii hapa. Lakini kwa upande wa Harmonize bana, yeye ameonekana ni mtu ambaye hana time, yani yuko zake normal tu, anaendelea na show zake. And right now Harmonize yuko zake huko Kenya, Eldoret, kwa ajili ya show yake usiku huu wa leo. Hapo jana ni usiku kwa mkia leo, pia alikuwa na show yake huko Zanzibar Kendall Rock, na alifanya mauaji kinoma noma, yani show ilitisha balaa. Right now amekwisha kwea pipa, yuko zake huko Kenya bwana, safi kabisa, anaendelea na mishemishe zake na anaonekana yuko happy. Lakini hata Kajala naye pia kwa upande wake anaonekana pia yuko happy mtu mtazame naye pia Kajala bwana, tazama posti za mshoni za Kajala zinaonyesha ni mtu ambaye of course yuko fresh, yuko normal na nini. Sasa sijui kama ni kitu tu ambayo wao kama wao wanaamua kujionyesha design kama vile wako happy, lakini I think lazima kutoka kuna feeling fulani hivi ambazo ziko behind, au sio?
Okay, so hiki ndicho ambacho kinaendelea kati ya wawili hao. Guys, usiache kusubscribe channel hii kama bado hujafanya hivyo, ili usipitwe na mastori yote ya burudani kila siku. Hii ndo kazi yangu kuhakikisha kwamba ninakujuza kila ambacho kinaendelea kwa upande wa mastori ya burudani, lakini pia breaking news zote unakuwa unazipata hapa daily as usual. So subscribe right now, bonyeza alama ya kengele, unapata taarifa kila tunapo upload habari mpya. Yeah.